kiri uwepo wetu ndani ya suku uwe kwa watija kwa taifa la Zanzibari. Usiwe ni uwepo tu kwa vile katiba inataka matakwa hayo. Sisi tuliona matakwa yetu yale yangeendelea kuboresha uwepo wa umoja wa kitaifa. Yangeendelea kuleta tija na kuleta mabadiliko ya kweli kwenye mifumo. Tulitoa masharti matatu. Sharti la kwanza, tulitaka fidia kwa wahanga wa uchaguzi wa 2020. Watu wetu 21 walikufa na wengine zaidi ya 700 walijeruhiwa. Ili kuhakikisha kwamba jambo hili halijirudii, tuliongeza mbele ya sharti ya fidia kwamba hatua zichukuliwe kwa wale walioleta madhila haya, ili kusaidia kwamba chaguzi nyingine zinazokuja watu waheshimu hilo, na isiwe kwamba bila kila baada ya miaka mitano tunaomboleza na tunalia vilio upande wa Zanzibar. Tunahitaji maboresho kwenye tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Tunahitaji maboresho kwenye sheria za uchaguzi. Tunataka uchaguzi liwe ni jambo ambalo linaleta tija kama taifa. Uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Taifa la Zanzibar lina watu milioni 1.8, wapiga kura karibia 600,000. Lakini taifa la Zanzibar watu wanao kupiga kura, tunapiga kura kwa siku mbili. Sisi tunakataa kura ya siku mbili. Kwa hiyo tulitaka hayo na maboresho mengine yafanyike. Hili tunavyoenda mbeleni, uchaguzi uendelee kuwa bora na uwe ni jambo ambalo kwa mustakabali mpana wa taifa unakuwa ni jambo ambalo linatuheshimisha na kutupatia viongozi ambao wale wamechaguliwa na wamepewa dhamana la watu. Kwenye chama hiyo hatua mmefikia wapi kwenye kufikia hayo maamuzi ambayo mnatarajia? Hatua ya kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu tunavyoona na maamuzi ambayo tunaelekea kuchukua. Lakini hatua nyingine tuliyofanya ni kurudi kwa watu wetu kwenye mikutano ya hadhara na kueleza kwamba hivi ndivyo tutakavyoenda baada ya nyie kututuma. Sasa matokeo ni haya na kupata mrejesho yao, na wananchi wamepokea. Tumefanya mkutano wa hadhara Unguja na tumefanya mkutano wa hadhara Pemba, wamepokea kwamba wanaona hilo wazo.